kwamba zoezi la usajili kwa wilaya ya Lindi na wilaya zake wilaya nyingine zote za mkoa wa Lindi kwa kiwango kikubwa imekamilika kwa asilimia kubwa. Ni kweli kuna changamoto za uzalishaji wa vitambulisho, lakini kwa kiasi kikubwa wale wananchi wote ambao walikuwa wamesajiliwa zile namba zao za usajili au namba za utambulisho ambao ndio kiini kikubwa cha dhumuni la usajili zimeshazalishwa. Na kinachofanyika kwa sasa ni kwamba zile namba kutokana na jiografia ya wilaya yetu na mkoa wa Lindi kama mnavyofahamu, ni kwamba kuna kata ziko mbali sana. Sasa sisi tumeshusha kabisa katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye amesajiliwa anapata ile namba yake ya usajili, basi tumeshusha katika level ya kijiji kabisa, kwa maana tunazitoa kwa watendaji wa kata na watendaji wa kata wanazishusha kwa watendaji wa vijiji pamoja na wa mitaa. Kwa jina naitwa Mwanheri Muhammad maarufu Makatani, ni fundi simu maarufu juu kwa Lindi. Hapa tumetoka kwenye semina ya chama zetu TCRA na kwenye maboresho na kupata maoni juu mkataba wao mpya ambao wameuleta, na katika vipengele ambavyo vimejadiliwa ni kipengele ambacho kinahusu masuala ya cyber. Kwa lugha fupi, manake mteja akapotelewa na simu na mteja akapeleka simu kwa fundi. Sasa fundi simu na yeye anaonekana mhalifu, anahusika kama mhalifu kwenye jambo hilo. Kwa mjadala ukoje kwamba sisi kama mafundi tulikuwa tunaomba sasa turudi tena tukae chini sisi TCRA na mamlaka husika, jeshi la polisi, tuangalie, kwa sababu huyo mtu asipo flash simu, manake ile simu haitoweza kutumika tena, wala jeshi la polisi haitoweza kufanya kazi na kuipata ile simu. Kwa sisi tulikuwa tunaomba kuna baadhi ya sheria zibadilike, zije kuwa sheria mama, zitufeve sisi kama mafundi, ziwafeve wananchi wa kawaida ili simu zao zikipotea zipatikane, na ziwafeve vile watu wa mawasiliano kuweza kuweka mipango yao sawa. Kwa tunachokiomba wananchi vile vile kwenye simu zao wasiweke taarifa zikawa nyingi, mapassword, mavitu gani, mafingerprint, na vile vile inafanya ugumu upatikanaji wa simu zao muda mwingine kwenye upelelezi wa jeshi la polisi. Litapunguza uhalifu na litapunguza watu kufanya kwa na matumizi ambayo sio kwa sahihi ya nini zao. Mtu anataka kukumbuka tu asubuhi akakutukana akisema amekuta msimama na mpenzi wake, wewe fala wewe nini wewe, akatuma maneno makali, kwa hiyo una uwezo state hata kama akaamua kuzima line ile, kinajulikana kwamba huyu ni mtu fulani, hata kama akaenda kusajili line nyingine, tayari zile alama zake za video na majina yatakuwa pote, kwa ni rahisi kuweza kudhibiti uhalifu na watu matumizi ambayo sio kwa sahihi kwenye simu zao. Ushauri TCRA waendelee kufanya kazi, elimu zao ni tuseme elimu ndio inahitajika zaidi. Kwa hiyo ikiwezekana watumie waandishi wa habari, watumie vyombo vya habari, wao na wawakilishi kwenye kila baada chombo cha habari, ili taarifa za sahihi zifike kwa wakati sahihi kwa wananchi, ili kujua matumizi ya simu, matumizi ya sheria na jinsi gani ya kuweza kusaidia NIDA na watu wengine wanaohusika kwenye mchakato mzima wa TCRA wafanye kazi kiusahihi, kwa sababu wananchi hawapati elimu sahihi na ndio maana hawahudhurii kwenye vitu sahihi kwa wakati sahihi. Ni swala zuri sana kwa Watanzania wote, kwa sababu kuna utapeli mwingi unaingia. Naona kama tukijisajili kwa alama za vidole mambo mengine yatapungua kabisa. Kwa sababu kuna watu sio waganga, sio wengine wanakuambia nitumie nani ile hela niliyoka nani tuma kwa nani namba hii. Ukiangalia ile namba mtu hawajui la nini. Kwa maana hili swala naona kama litatusaidia sana Watanzania wengi. Kwa hiyo tuwe muhimu kwenye alama za vidole kwenda kujisajili kwa kila mmoja. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.